Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu 2024, ambapo hadi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na kuvikiwa, vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea usani kwa msimu huu wa 2023-24, ambapo kwa mwaka 2024 raundi ya pili ambapo ikiwa inaendelea vikali sana. Moja kwa moja leo hii tukiwa tunashuhudia mtanange mzito sana kati ya Simba Sports Club zidi ya Tembo FC kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Je, ni timu gani itafanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua inayofuata? Basi tuseme kwamba kila kitu kipo shwari kabisa na dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo kama ni Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Tembo FC itafanikiwa kupata ushindi, na lazima mshindi apatikane ili kuweza kuhakikisha kwamba anasonga mbele zaidi. Na hadi hivi sasa tunavizungumza tayari mechi hiyo imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigi pigi nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo tekiwa inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Hii ni michuano ya Azam Sports Federation Cup au michuano ya kombe la Shirikisho Tanzania kwa mwaka 2024. Kikubwa endelea kwa nasi kwa bariki mkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Naamini kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu, tunahakikisha kwamba mnapata taarifa zote kuhusiana na masuala ya michezo na burudani hususan katika swala zima la mpira wetu wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nchi za nje kote. Tuko tunahakikisha kwamba unapata taarifa zote kwa matokeo yaliyo ya uhakika zaidi. Sina tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harani. Bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.